Amen. Bwana asifiwe. Asante sana kikundi cha worship. Bwana wabariki awatende mema. Na karibuni sana katika ibada yetu ya Kiswahili. Tumekuwa tukigojea hii ibada sana sana kwa hali na dhati. Lakini wakati wa Bwana ndio mwema. Biblia inasema ya kwamba katika wakati wa Bwana nafanya kila jambo linakuwa sawa. Huu ndio wakati wa Bwana. Na ni lazima tunende pamoja, ni kwa sababu tunahitaji neno la Bwana. Hakuna kitu ya maana katika maisha ya mwanadamu kama msingi wa neno la Bwana. Neno la Bwana ni maji kwa walio kiu. Neno la Bwana ni mkate walio na njaa. Neno la Bwana ni uponyaji kwa walio wagonjwa. Neno la Bwana linainua na linahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Beatrice Waithaka. Nimeokoka na mpenda Yesu kwa sababu alinipenda mwanzo. Langu tu ni kutimiza ahadi ya katika hii ulimwengu, kumpenda na kueneza hii habari njema iliyonifikia ikanifanya mwana katika ufalme. Sikuwa na dhamana. I had no value. Mimi sikuwa na dhamana, lakini Bwana aliponipenda akanipa thamani. Na niposa nasimama mbele yenu adhuhuri ya leo, si kwa sababu ya nguvu au uweza wangu, bali kwa sababu ya aliyeweka uhai na neno ndani yangu. Nataka kunenea nafsi zetu adhuhuri ya leo ama asubuhi, dakika chache tufike adhuhuri. Nataka kunena katika mada isemayo suluhisho la moyo uliofadhaika. Suluhisho la moyo uliofadhaika. Wapendwa, najua kwamba tunaishi nyakati ambayo mioyo yetu imedhoofika. Mioyo yetu imekosa hata thamana ya wokovu. Unajiuliza kwa nini mimi napitia haya na yale. Lakini nataka kuambia adhuhuri kwamba Bwana ako na sababu. Ndiposa wewe umekuwa mabaki wa wakati huu. Wengine wameaga, lakini Bwana kajua kwamba amekufanya mabaki ili ukajua kwamba angali anakuwaza mema. Angali anatafakari mema juu ya maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi 5. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi 5. Biblia inasema kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake, msifadhaike moyoni mwenu. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningelikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi. Na nikienda kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda. Tutawezaje basi kuijua njia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa masaa yenye giza kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kukanwa, kudhihakiwa na kisha kusulubiwa. Huu ni wakati mgumu sana mbele zake mwokozi wetu. Kumbuka kwamba hii ilikuwa siku ya Aramisi, ndio tukuje siku ya Ijumaa. Na siku ya Jumatatu Yesu alikuwa ameingia katika ule mji na shangwe na nderemo, wakimshangilia wote, Hosana aishie juu mbinguni, Hosana. Hawa tu watu waliomshangilia siku ya Jumatatu ndio tu hawa waliotaka kumsurubisha au watamsurubisha. Kumbuka ya kwamba tunaamini ya kwamba maneno ya mwisho ni ya muhimu sana. Sisi wa Afrika, mtu anapoaga tunauliza hili swali, alisema nini kabla hajaaga? Kabla hajafunga macho alisema nini? Na haya ndio maneno Yesu alio inakiri hiyo jioni kabla asurubishwe siku iliyosalia. Tunaamini ya kwamba maneno ya mwisho ni ya muhimu sana. Maana ya kwamba maneno ya mwisho imeshikilia tamati ya moja wetu. Maneno ya mwisho, labda baba yako akasema, nikifa hii shamba yangu ipatiwe fulani. Nikifa mali yangu ni ya fulani. Nikifa pesa zangu ni za fulani. Kwa hivyo maneno ya mwisho, wapendwa, ni ya maana sana. Na hii ndio maneno ambayo Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu aliweza kuinakiri jioni hiyo. Kwa muda mfupi ulimwengu ukawa na hofu. Ni kwa sababu
wanafunzi walikuwa wameishi na Yesu kwa hiyo miaka mitatu. Tangu alipowafanya wakakuwa wanafunzi, akawatenganisha na ulimwengu, akawafanya wanafunzi. Kumbuka ya kwamba hawajui maisha ingine nje ya huduma ya Yesu. Kwa maana wengine kutoka kwenye kuvua samaki, wengine kutoka kwenye shamba, wote wakafanyika wanafunzi wa Yesu. Na Yesu alikuwa na kusudi bora juu ya maisha ya wapendwa haya. Na sasa imefika wakati, kwa huu muda Yesu amekuwa akiwaambia, na mimi nitaenda. Kwa sababu Yesu alijua kwa nini alikuja katika hii ulimwengu. Alijua kusudi lake katika hii ulimwengu ni kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na alijua siku moja nitasulubiwa msalabani. Na Yesu alikuwa tayari kukabiliana na uchungu wa msalaba. Kwa muda mfupi, ulimwengu wa wale mitume 11 ulikuwa unaendelea kusambaratika. Wanajiuliza, tukawacha hii, tukawacha kuvua samaki, tukakufuata. Tukawacha biashara zetu, tukakufuata. Tukawacha familia zetu, tukakufuata. Na sasa wewe, unataka kutuacha. Tutakuwa wageni wa nani? Ama tutaenda wapi? Maisha ya hawa wanafunzi 11 yakaanza kusambaratika. Kwa maana Yesu, waliomwamini na kuacha vyote kwa ajili yake, alikuwa anawaacha. Na mpendwa asubuhi ya leo unajiuliza, ndio ulikuwa kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara. Biashara ikafungwa, ofisi kazi ikasemekana hakuna. Ujiuliza, utaenda wapi? Umekuwa mwaka mgumu sana katika taifa letu. Lakini Bwana anasema hivi, muamini yeye. Muamini baba yake na kisha muamini hata yeye. Mpenda, kama ulishampoteza mpendwa, fikiria hivi, kama ushampoteza mpendwa au mtu wa karibu wa jamii, unaweza kuelewa yale yaliyokuwa kwenye mawazo ya wanafunzi. Kumbuka, Yesu alikuwa daktari wao, akaenda kwa Petero, mama mke alikuwa mgonjwa, akamsimamisha na akapona. Yesu alienda kwa Jairus, akaenda akamfufua binti wake Jairus. Yesu alikuwa kila kitu katika maisha ya wapendwa hawa. Na wewe uko hapa, tafakari tu kitu ambacho umepoteza dhamana sana, unaweza ukaelewa ilikuwa ikiendelea katika maisha ya wanafunzi wa Yesu kuhusu kutenganishwa na Yesu kabisa. Kumbuka ya kwamba kwa miaka mitatu tangu Yesu alipowachagua wanafunzi wake, wamekuwa marafiki. Marafiki wa chanda na pete. Msaada wa karibu, mtenda miujiza, mtetezi wao na hata daktari. Na sasa wakati umefika wake wa kuacha. Yesu akiona maisha maisha ya usoni, wanafunzi waliona tu hapa, kwa sababu walijua ikiwa Yesu ambaye tuliamini, ambaye tulijiachilia kwake, sasa anaenda, sisi tutabaki na nani? Je, tutatoshea katika ulimwengu ambao tulitoka? Kumbuka, waliwacha kazi, wakawacha biashara, wakawacha jamii, wakamfuata huyu Yesu. Wanajiuliza, tutarudi wapi? Hata Petro alijaribu, Yesu alipokufa na akazikwa, Petro alijaribu kurudi kwenda kuvua samaki, lakini kweli ni kwamba usiku mzima hakuvua hata samaki mmoja. Yesu alikuwa akiwaambia kwamba atawaacha, lakini wanafunzi hawakumwamini. Utatuacha namna gani? Sasa wakati umefika ukweli ukaweze kudhihirika. Katika Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu anaifariji mioyo iliyovunjika. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa sababu alijua kitu ya kwanza ni mioyo yao itafadhaika. Mwaminini Mungu na niaminini. Mwaminini Mungu, niaminini na pia mimi. Kumbuka ya kwamba wanafunzi hawajai muona Mungu, lakini wamemuona Yesu. Yesu anawaambia, mumwamini huyo Mungu, kisha muniamini mimi ambaye mshaniona. Lakini mahali walikuwa hiyo jioni, kumbuka ya kwamba maisha yao ilikuwa imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtetezi mmoja, mwinjilisti wa Kimarekani ambaye anaitwa Martin Luther alisema hivi kuhusu hii maandiko ya Yohana 14. Akasema, huu ni mhubiri, ni mwinjilisti na mwanaharakati Martin Luther kutoka Amerikani. Akasema hivi,
mahubiri na maneno ya faraja yaliyo bora kabisa ambayo Yesu aliyetekeleza akiwa humu duniani. Hii ni maneno yaliyo bora na maneno ya faraja na maneno ya mahubiri ambayo Yesu alitekeleza akiwa humu ulimwenguni. Na akasema hivi, hii ni hazina iliyo ya thamani kuu na ambayo haiwezi ikanunuliwa na mali ya ulimwenguni. Fikiria, huyu ni mhubiri, huyu ni mwanaharakati, na huyu ni mwinjilisti. Lakini ameweza kutafakari kutoka Biblia, kutoka Mathayo hadi Ufunuo, na akachukua hii maandiko na akasema ya kwamba yale yote Yesu ameongea, hii ni maneno iliyo na uzito sana. Na akasema hii ni hazina ambayo haiwezi ikanunuliwa na mali ya ulimwenguni. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu mistari hii ikawa msingi wa faraja. Hii mstari ikawa msingi wa faraja ya kwamba ukifika mwisho wako, na najua kuna watu adhuhuri ya leo wamefika mwisho wao. Nimekuja kukuambia mpendwa ya kwamba unapofika mwisho wako na huna mahali popote pa kupumzika, utapata mapumziko hapa. Unaposoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa sita, utapata mapumziko pale. Maana hiyo maandiko inabeba mwanzo wako na hadi mwisho wako. Kwa sababu Bwana anasema uniamini mimi. Kisha mwisho anasema kwamba ninaenda kuandaa makao. Na makao utakapomalizika nitakuja nikuchukue. Hatafanya makao kisha akae huko. Ameahidi kwamba makao utakapomalizika nitakuja. Ni kwa sababu ni kwenda nimeenda. Na uzuri ni kwamba mtu ambaye anaenda ni lazima atarudi. Yesu akaahidi wanafunzi wake, ninaenda. Na naenda wapi? Kwa Baba yangu. Kufanya nini? Kuandaa makao yangu na yako. Na itakapomalizika nitakuja mpendwa ili nikuchukue. Ili mahali nipo nawe uwe pale. Kumbuka ya kwamba mara mimi nakunangeza makao, hakuna kifo, hakuna magonjwa, hakuna kufanya kazi, hakuna ukosefu. Ni mahali pa furaha tele tele. Bwana Yesu akawaambia, ninaenda. Na nitakaporudi, nitakuja kukuchukua. Yesu alipoenda mpendwa, alikuacha wewe, akienda kuandaa makao, nawe uandae moyo wako. Ila atakapokuja, akute moyo wako uko tayari kuingia katika makao hale. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiambia mpendwa, juma hii nikamwambia kwamba binguni makao yameandaliwa. Na binguni nyumba zetu zimeandaliwa. Lakini mlango wa kuingia binguni, it is standard. Yani ushapimwa. Na huo mlango hutafanywa uwe mkubwa ndio wewe utoshe. Hapana. Ama mrefu. Huo mlango ushapimwa na kipimo ya mwenye kujenga. Kwa hivyo ni wewe urekebishe njia zako, ukaweze kutoshea katika huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye moyo wako ufadhaike, mtumainie Mungu. Kisha uniamini mimi. Mwanzo Yesu akampatia Baba yake mamlaka na ukuu wote, akasema umwamini Mungu kisha unitumainie mimi. Ama mtumainie Mungu pole kisha uniamini mimi. Maana mimi mnaniona. Wapendwa, tumefika mahali ya kwamba hata imani yetu imeanza kutingizika. Ni kwa sababu mambo ambayo ulikuwa unaamini hauyaoni kama ni kweli. Umeamini wokovu miaka nenda miaka rudi. Imefika mahali unaona kama ulifanya makosa kuokoka. Lakini nimekuwa hapa nikuambia dhuhuri ya leo kwamba hukufanya makosa yote kukata kauli ya kumpokea Yesu ambaye kumjua ni uzima wa milele. Yesu akasema, sitawaacha. Hakusema mtapita wakati mgumu. Hakusema korona haitakuja. Hatujui baada ya korona ni nini itakuja. Lakini Yesu alisema, sitawaacha. Hiyo peke yake hata waacha ikupe msingi kwamba hata unapopitia kwenye moto, unapopitia kwenye gharika, juu ya kwamba maji haitakubeba wala moto hautakuchoma. Ni kwa sababu aliyekuita ni mwaminifu kukamilisha kazi aliyoanza ndani yako. Yesu alijua moyo ni wa dhamana sana. Na maisha ya mwanadamu imo katika moyo. Kwa hivyo unapofanya moyo wako ukaweze kudhoofika ama kufadhaika,
mpendwa, mwili wako ndio unaisha kwanza. Lakini unaposhikilia moyo wako, usije ukafadhaika, usije ukatupa tumaini, mwili wako utaweza kusimama. Kumbuka ya kwamba daktari anaponya mwili, lakini Mungu wetu anaponya moyo, ili huyu moyo uweze kubebwa na huyu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unafadhaishwa na magonjwa na ukosefu, lakini moyo unamfanya akaweze kustahimili. Mpendwa, usifanye moyo wako ufadhaike. Usifanye moyo wako uishwe na nguvu. Uisha moyo wako nguvu kila siku katika kumtumainia huu Bwana na kupitia kwa neno lake. Wanafunzi walianza kutazama shida zao. Yesu alipowaambia ya kwamba mmoja wenyu atanisaliti, wanafunzi waliona mwisho wao na wakaona shida zao, wakakosa kumtumainia Kristo. Kwa hivyo katika mistari hii Yesu anawakumbusha kumtumainia. Msitumainie mali ambapo niliwatoa kwenye biashara. Msitumainie kampuni iliyofungwa. Msitumainie biashara iliyofungwa. Msitumainie jamii zenyu, maana hata nao watakuja na watachoka. Lakini Yesu akawaambia na akawakumbusha kumtumainia, maana yeye ndio mwanzo hadi mwisho. Wanafunzi wakajua ya kwamba hata Petero aliyekuwa shujaa atamkana Yesu mara tatu. Unajua mpendwa, unapofika mahali ya kwamba wewe huna mtu wa kukimbilia, unaanza kuhesabu, nitaenda kwa nani? Ikiwa fulani alikuwa naye kazini, naye kazi ikaisha, fulani alikuwa na biashara, nilikuwa nakopa huko, biashara imefungwa, nitaenda wapi? Hata wanafunzi walikuwa hapo. Wakajua kwamba ikiwa Petero aliyekuwa shujaa wetu atamkana Yesu leo usiku mara tatu, wakajua kwamba msingi umeporomoka. Maana wengi wao, imani yao ilikuwa ndani ya Petro. Petro ni yule yule alimwambia Yesu, ikiwa ni wewe, niambie nije. Na Yesu akamwambia, kuja. Na Petro akapita juu ya maji. Wanafunzi wakasema, ikiwa ni Petro atamkana Yesu, na sisi ni kina nani? Wakosa kuona imani yao, wakashikilia imani ya Petro. Mbali na hayo yote, imani yao ndani ya Yesu ikakaa, inaanza kutingizika. Lakini wanajipa tu moyo ndani ya Bwana, ni mwa kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Yesu alipowatazama wanafunzi wake, angelihisi uchungu wao. Kuwatazama tu hivi, Yesu akahisi uchungu wao. Hata ingawaje wanafunzi hawakuhisi uchungu wake. Kumbuka, wanafunzi hakuna hata mmoja watasulubiwa. Lakini Yesu alikuwa asulubiwe, apitie kifo ya aibu na kifo ya uchungu. Yesu akaweza kuhisi uchungu wao. Yesu akawafariji akijua watatawanyika na hata kumuacha huo usiku. Lakini hii kufanya asiwafariji, alijua watamuacha na hata watatawanyika huo usiku. Alikuwa mchungaji mwenye uchungu. Kumbuka Yesu wetu ndiye mchungaji. Mchungaji asiye wa mshahara. Alikuwa mchungaji mwenye uchungu, akiutazama msalaba. Ya kwamba ati huu ni msalaba na si dhambi zangu. Maana alijitolea yeye kuja kufa ulimwenguni, ni kwa sababu nafsi yako na nafsi yangu ikapate uzima wa milele. Na bado akiwafariji kondoo watakao tawanyika na kumuacha. Hakujiangalia yeye, maana alijua ya kwamba mimi niko hapa kwa kusudi. Lakini wanafunzi wangu napo watazama, naona kwamba mioyo yao imeanza kufadhaika. Yesu akachukua jukumu ya kuwafariji, hata ngao alijua watatawanyika na kumuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunakabiliana na wakati mgumu sana tangu mwaka uliopita. Wapendwa, jamii nyingi zimesambaratika. Kiuchumi, kazi na hata biashara. Lakini ukweli ni kwamba Mungu aliye walisha wana wa Israeli nyikani hajabadilika. Kumbuka wapendwa, nyikani wana wa Israeli hawakujenga nyumba. Walikuwa wanakuja, wanaketi mahali, Bwana anashusha wingu. Ikiwa ni usiku, anateremsha wingu la joto. Wanasikia joto usiku. Inapofika asubuhi, anainua lile wingu, analiweshikilia juu wasio wakachomwa na jua. Miaka 40 ikaisha kwenye nyikani. Je, wapendwa, mwaka mmoja,
Mwaka mmoja uliisha mwezi uliopita. Tunaweza tukamkana Yesu. Tunaweza kosa kuona uaminifu wa Bwana. Amekuwa mwaminifu miaka yako yote, tangu ajiriwe, tangu olewe, tangu waze kufanya kazi, Bwana amekuwa mwaminifu. Ombi langu asubuhi ni kwamba moyo wako usije ukafadhaika. Ambia Mungu, wakati mwingine tena nipatie nguvu nikaweze kuenenda katika hii safari. Katika kitabu cha Waibrania, Waibrania 13 mstari wa 5b, Biblia inasema hivi: Mungu mwenyewe amesema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Watu wengi wamewachwa na watu wao. Kampuni zimewacha watu. Uchumi umewacha watu. Wala Bwana anasema, sitakuacha kamwe. Na hii ni maneno kutoka kwa kinywa chake Bwana. Kwa sababu alijua wakati kama huu mgumu utakuja. Lakini akasema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Tushaona baka mama anazaa mtoto na anamtupa. Huyo ni mama. Amezaa mtoto na amemtupa. Lakini Bwana anasema, wala sitakutupa. Ikuwa kuna ahadi kama hii mpendo, kwani tusimtumainie huyu Bwana? Kwani mioyo yetu isimugoje kujua ya kwamba anakuja kutimiza aliyoahidi? Bwana asifiwe. Nataka kunena mambo matatu ikiwa ya msingi, halafu nitamalizia. Mambo matatu ya msingi ambayo tutafanya tuweza kusimama hizi nyakati. Ya kwanza ni kwamba tunaweza kuamini uwepo wake. Tunaweza kuamini uwepo wake. Hata ingawaje macho yako hakuna kitu yanaona, ombi langu adhuhuri ya leo, amini uwepo wa Bwana. Yesu anaposema niaminini na mimi, niaminini na mimi, alijisawazisha na Mungu. Kwa sababu alijua kwamba anaenda kwa baba yake aliye baba yetu. Akasema mumuamini hata yeye, tumuamini hata yeye. Alijiweka sawa na Mungu. Ya kwamba unapomuamini yeye na kumtumainia aliye mtuma, mpendwa, maisha yako itaweza kusimama. Yesu alikuwa akiwatia changamoto wanafunzi kumuamini Mungu hata ingawaje hawamuoni. Sisi tuliokoka kwa sababu ya neno. Ukasema ombi la toba. Na kutoka hapo, umeishi kujua kwamba umeokoka. Hujai muona Mungu, wala hakuna mtu ameenda binguni. Na kaja akasema, binguni ni kweli. Na kuko hivi na hivi, tumeishi katika imani. Tumeishi katika kutumainia. Na Yesu akawaambia, wamuamini Mungu ingawaje hawajamuona. Mpendwa, si rahisi. Lakini kupitia kwa roho wake Bwana, na kupitia kwa uwepo wake ambaye alituachia, imekuwa rahisi katika hii wokovu. Aliwataka wajue ya kwamba, hata ingawaje, atawaacha kimwili. Maana Yesu ni lazima angesulubishwa, kiafe, azikwe, afufuke na apae binguni. Kwa hivyo mwili wake lazima wangeachana. Akajua kwamba hata ingawaje atawaacha kimwili, uwepo wake ungali nao kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna hadi nyingine kama hiyo? Ati hata kama haumuoni, ako na wewe katika kiroho. Tunaishi na kusonga kwa ibada ya mmoja ambaye hatujawahi kumuona, lakini tunashirikiana katika uwepo wake. Unasikia tu unasema, kwa hiyo ibada kulikuwa na uwepo mwingi sana wa Mungu, lakini wewe huwezi ukaona kwa sababu uwepo wake uko pamoja na wateule. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, huu ni Mungu alikuwa akinenea wana wa Israeli. Akawaambia, muwe imara na hodari. Tangulizi ya maneno mawili ni kwa sababu alijua kuna mambo ambayo iko mbele yao, ambayo itakuja, iko na nguvu kuwashinda. Kwa hivyo akatangulia kuambia, muwe imara na hodari. Si wale ambao wako na nguvu wa maweza. Akinenea hao wana wa Israeli wote, waambiwa, muwe imara na hodari. Wala msiwaogope au kutishwa nao. Hiyo neno la nao, wala msiwaogope au kutishwa nao. Sijui nao yako ni nini. Sijui ni nini inakuogopesha adhuhuri ya leo. Sijui nini unaogopa, lakini Bwana amesema msiwaogope au kutishwa. Ijalishi wako na namna, ama ni majitu, ile bishop alikuwa anasema asubuhi, ama ni majitu, lakini akasema msitishwe nao. Kwa nini?
Maana Mwenyezi Mungu, hiyo ndio suluhisho. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye anayekwenda pamoja nani. Fikiria mpendwa. Hakikisho la mna gani ya kwamba Mungu wetu, Mwenyezi Mungu ndio anaenda pamoja nasi. Yeye hata acha kuwasaidia na hata watupa. Mzazi atakutupa. Mume wako atakutupa. Bibi yako atakutupa. Watoto wako atakutupa. Watu wa jamii watakutupa. Lakini kuna mmoja adhuhuri ya leo. Ameahidi ya kwamba hata kuacha kuwasaidia na hata kutupa. Tukiwa na maneno kama hii mpendwa, hakuna haja ya mioyo yetu imefadhaika. Ni kwa sababu hii ni ahadi ya yule mwenye anaahidi na kutimiza. Bwana asifiwe. Imani kama hii ni uwepo wa kila mahali alipo Yehova. Iko tu siku ya wana wa Israeli, hata siku ya leo, hata kesho. Hii ni ahadi ambayo inasimama imara. Nyakati ambazo tunaishi ni ngumu na hatujini kwa muda gani, lakini Yehova anatuhimiza hata ingawaje kazi na biashara zimesambaratika, tumwamini yeye hata tusipomuona. Njia za Bwana, Biblia ikasema katika Isaia, njia za Bwana sio njia zetu. Mipango ya Bwana sio mipango yetu. Ikuu kuna chakula ya leo, ya kesho Bwana ataipeana. Mungu akambia wana wa Israeli, mnachukua maana ya kila siku, maana kesho nitawatembelea tena. Jina kikisho na mna gani mpendwa? Ya kwa mnachukua, na wala ambao walijifanya wanajua zaidi. Asubuhi ilikuwa imegeuka, nimekuwa na wadudu. Ni kwa sababu Mungu tu anataka kila asubuhi unapoamka unamtazamia kwa sababu ya siku hiyo. Jana ilikuwa siku ya Jumamosi, leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu. Anataka imani yako ijengeke kila siku unapoamka unamtazamia siku baada ya nyingine. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 1:8. Petro wa kwanza 1:8 inasema kwamba nyinyi mnampenda ingawaje hamjamuona. Na mnamwamini ingawa hamuoni sasa. Hivyo mnafurahi kwa furaha tukufu isiyoelezeka. Petro anasema ati nyinyi mnamwamini ingawa hamjaimuona. Mnafurahi kwa furaha tukufu isiyoeleweka. Ombi langu ni usitembee kwa kuona, lakini utembee kwa imani. Maana bila imani hauwezi ukamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Ya pili, msingi wa pili, tunaweza kuamini ahadi zake. Huu ndio msingi wa pili, tunaweza kuamini ahadi zake. Mstari wa pili unasema ya kwamba nyumbani mwa baba yangu, unasikia anaifanya ni yeye. Nyumbani mwa baba yangu muna makao mengi. Kama isingelikuwa hivyo, ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi. Hii ni maneno kutoka kwa kinywa chake Yesu Kristo. Si mahali alisoma ama kafunzo aende akaseme hivi. Yeye mwenyewe ndio anasema ati nyumbani mwa baba yake kuna makao mengi. Mpendwa, binguni ni kubwa. Maana sisi wote natarajia kufika binguni. Lakini uzuri wa binguni ni kwamba ushirika ni wa karibu. Hata ingawaje binguni ni kubwa, lakini ushirika ni wa karibu. Karibu na Yesu. Baba wetu wa binguni anashughulikia kila majeraha na mahitaji ya wanawake. Ijalishi tunapitia gani. Ijalishi tutapitia gani. Lakini Mungu wetu wa binguni na baba yetu anashughulikia kila jeraha. Che adhuhuri ya leo umejeruhiwa. Kuna mmoja anayeshughulikia majeraha yako. Che adhuhuri ya leo una mahitaji. Kuna mmoja anayeshughulikia mahitaji yako. Ikiwa baba yuko pale, fikiria, tufikiria hivi binguni. Ikiwa baba yuko pale, ikiwa mwokozi yuko pale, ikiwa nyumbani ni pale, jina langu liko pale, maisha yangu ni pale, moyo wangu uko pale, urithi wangu uko pale, uraia wangu uko pale. Wakati mwingine unajiuliza, unafanya nini hapa ulimwenguni? Kama mwanadamu unajiuliza,
Ikiwa Baba yuko pale, ikiwa Mwokozi yuko pale, ikiwa Nyumbani ni pale, ikiwa moyo wangu uko pale, ikiwa urithi wangu, sina urithi wowote kutokana na wazazi wangu katika hii ulimwengu, lakini urithi wangu uko pale. Uraia wangu, unashina ukisumbuka, unataka kuwa mraia wa Kenya na mraia wa Marekani. Lakini ikiwa uraia wako, uko pale. Wakati mgini unajiuliza, unafanya nini hapa ulimwenguni? Ama hapa duniani. Lakini ukweli ni kwamba, ni kwa wakati, ni kwa muda mfupi tu, Bwana wetu Yesu arudi, atuchukue, ili mahali yalipo, katika hiyo makao mazuri, nasi tutakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa tatu. Uaminifu wa nafsi yake. Uaminifu wa nafsi yake. Yesu aliposema, niamini mimi, hauhitaji ramani. Ukiambiwa na mtu, toka hapa uende Mombasa, unasema nitaendaje? Unahitaji ramani. You need a map. Lakini Yesu, aliposema, niaminini mimi, hauhitaji ramani. Petero kwenye maji akamwambia, kama ni wewe, niambie nije. Yesu akamwambia, njoo. Petero hakuhitaji ramani ya kupita juu ya maji. Ramani au mwelekeo, mbali neno tu. Hata mpendo ulipookoka, hukupewa ramani, ulipatiwa Biblia pekee. Na Biblia si ramani, Biblia ni neno la Mungu pekee yake. Kwa hivyo kwenda kwake Bwana hauhitaji ramani. Alimwambia njoo. Yohana 14 mstari wa 5 na 6 nikimalizia. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unako kwenda. Tutawezaje basi kujua hiyo njia? Mstari wa 6 Yesu akamjibu. Yesu hakumwacha, akamjibu akamwambia, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Mpendwa, Yesu ndiyo njia, ukweli na uhai. Yale yote unayopitia, Yesu anasema yeye ni kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji. Liseme, litamke, litaje chochote unachohitaji. Bwana Yesu anasema, mimi niko na nguvu na uwezo wa kukupatia. Mpendwa, je, ni furaha? Hali ambayo umepitia imebeba furaha yako. Hali ambayo umepitia imeondoa furaha yako. Je, ni wokovu? Tangu mwaka uliopita corona ije na sasa wokovu wa wengi umesambaratika. Bwana anauliza asubuhi ya leo, je, ni wokovu? Je, ni afya? Ndio umegonjeka. Tangu mwaka uliopita magonjwa yamekuwa mengi, na hata naponena adhuhuri ya leo kuna wengi wamo kwenye vitanda za hospitali na wengine nyumbani. Bwana anauliza, ni afya? Je, ni kazi? Je, ni urejesho? Wanafunzi walitazama kifo cha Yesu kama ndio mwisho wao. Na unatazama huu ugonjwa, unatazama hii shida, unaona kwamba hii ndio mwisho wako. Lakini Bwana sema hivi, tazama ya kwamba kuna mema mbele yale unaopitia. Biblia inasema katika Zaburi 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Biblia inasema, mateso ya mwadilifu ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu humuokoa kutoka yote. Si mwanadamu atakuokoa, si mtu wenyu atakuokoa, si rafiki atakuokoa. Bwana ameahidi kwamba, lakini Mwenyezi Mungu humuokoa kutoka yote. Ni rahisi sana kutazama mambo yanayotuzingira. Mahitaji, magonjwa na shida mbalimbali za maisha, na kusahau furaha iliyo zaidi ya hayo. Na Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2. Anasema ya kwamba tumuelekee Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yetu na ambaye ataikamilisha. Kwa ajili ya furaha iliyo
iliyokuwa inamgojea yeye alivumilia kifo msalabani bila kuijua aibu yake, bila kuijali aibu yake, na sasa anaketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Mpendwa, yote unayoyapitia ukimtazamia Yesu utafurahia, maana kuna maisha mbele yale unayopitia. Kila kitu Adamu alipoteza tulipata tena kwa Yesu. Kila kitu Adamu alipoteza tulipata tena kwa Yesu. Kumbuka ya kwamba uwepo wake, ahadi zake na uaminifu wa nafsi yake ndio msingi wetu. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya ahadi zako ni ndio na amina. Asante kwa sababu ya kunenea mioyo yetu adhuhuri ya leo. Asante unajua kwamba hatuko mahali tulipokuwa. Ni asante maana tuko na nguvu mpya ya kuendelea katika hii safari ya wokovu. Na inua wapendwa wote mikononi mwako Bwana. Unajua hali wanayopitia Bwana. Mungu wetu na Mfalme shaye mlele. Mwisho wetu ndio mwanzo wako. Tazama watoto wako. Wewe ndio tumaini na tegemeo la maisha yao. Umeahidi hautatuacha, hautatutupa. Ingawa tupitia katika moto na katika gharika, kwa yote Mfalme wa amani, tutashika na mkono wako wa kulia hadi ngambo ile. Tutakuwa na ushuhuda wa uaminifu wako. Pokea sifa na hata utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.